Habari za wakati huu. Katika kipindi hiki maalum tunachambua kwa kina uamuzi wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kukubali kuanza mazungumzo ya plea bargain katika kesi nzito ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha inayomkabili Dr. Abdi Wasame Hilsi na wenzake mkoani Mwanza. Tutachambua tukio lenyewe, maana ya plea bargain katika mfumo wa sheria za Tanzania na uzito wa mashtaka 841, nafasi ya NSSF, athari kwa sekta binafsi, pamoja na maswali ya uwajibikaji na haki kwa umma. Februari 24 mwaka 2026, katika Mahakama Kuu ya Mkoa wa Mwanza iliyopo Buswelu, kesi namba 2330 ya mwaka 2026 ilitajwa kwa mara ya tatu mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Eliki Male. Upande wa jamhuri uliwasilishwa na wakili wa serikali Fadhili Mwandoloma, ambaye alieleza kuwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP imekubali kuanza mazungumzo ya kufuatia barua ya maombi ya washtakiwa wakiwa ni Abdi Wasame Hilsi, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Salama Health Service Limited, pamoja na meneja rasilimali watu Elia Adamu Makongwa. Hawa wanadaiwa kusababisha hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 1.011 kwa mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF kati ya mwaka 2021 mpaka mwaka 2023. Kesi hii ina jumla ya mashtaka 841 na haya si mashtaka mepesi. Yanajumuisha kuongoza genge la uhalifu, kugushi nyaraka, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na utakatishaji wa fedha. Pia kuwa na idadi kubwa hivi ya mashtaka mara nyingi huashiria mtandao mpana wa miamala, matukio mengi ya madai ya uhalifu, upeo mkubwa wa uchunguzi wa kifedha. Kesi za uhujumu uchumi nchini Tanzania mara nyingi ni nzito, zinahusisha nyaraka nyingi, mashahidi wengi na uchambuzi wa kitaalamu wa miamala ya kifedha. Plea bargaining ni utaratibu wa kisheria ambapo mshtakiwa anakubali kosa au sehemu ya mashtaka, anakubali kulipa fidia au kurejesha fedha. Serikali inakubali kupunguza au kumaliza shauri. Faida zake: inaokoa muda wa mahakama, inaokoa gharama za serikali, inawezesha kurejesha fedha haraka na inaepusha mchakato mrefu wa ushahidi. Lakini pia huibua maswali: je, haki imetendeka kikamilifu? Je, adhabu inakuwa sawia na kosa? Na je, umma umeridhika? NSSF ni mfuko wa hifadhi ya jamii unaohifadhi michango ya wafanyakazi. Hasara ya bilioni 1.011 si ndogo, ni fedha za wafanyakazi waajili wanachama wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo kesi hii si kati ya watu binafsi tu, ni kesi inayogusa maslahi ya maelfu ya Watanzania. Iwapo mazungumzo yatafanikiwa, jambo la msingi kwa umma litakuwa, je, fedha zitarudishwa kikamilifu? Kesi hii inahusisha kampuni binafsi katika sekta ya afya. Hii inaleta ujumbe kwa sekta binafsi. Uwajibikaji wa mikataba ya taasisi za umma ni mkubwa. Ukaguzi wa kifedha unaimarishwa. Serikali inafuatilia miamala ya fedha. Kwa wawekezaji, hii inaweza kutafsiriwa kwa njia mbili: kama hatua ya kuimarisha uwazi au kama ishara ya hatari za kisheria endapo mifumo ya ndani si madhubuti. Kwa kukubali mazungumzo, DPP anaweza kuwa analenga kurejesha fedha haraka, kuepuka kesi ya muda mrefu, kupunguza msongamano wa kesi mahakamani, lakini pia inalinda taswira ya mfumo wa haki. Kesi ikiendelea kwa miaka kadhaa inaweza kugharimu zaidi fedha zinazodaiwa kupotea. Hapa ndipo mjadala unakuwa mpana zaidi. Maswali muhimu: je, kukubali mazungumzo ni dalili ya udhaifu au busara? Je, makubaliano yatakuwa wazi kwa umma? Je, wahusika watakiri makosa? Kwa kuwa kikao kitakuwa cha wazi na wadau wote watahusishwa, inaonekana mfumo unataka uwazi. Mahakama imepanga tarehe ya Machi 4 mwaka 2026 kwa ajili ya kutajwa tena kwa kesi. Katika hatua hiyo tunaweza kuona makubaliano rasmi yakisomwa mahakamani, kiasi cha fedha kitakacholejeshwa kikitangazwa na hukumu mbadala kutolewa. Au kama mazungumzo yatashindikana, kesi inaweza kuendelea kusikilizwa kwa ushahidi kamili. Tanzania imekuwa ikiimarisha mapambano dhidi ya uhalifu wa kifedha, utakatishaji wa fedha, uhujumu uchumi. Kukubali plea bargaining ya kumaanishi kulegeza mapambano, inaweza kumaanisha mbinu mbadala ya kurejesha mali, kupunguza ucheleweshaji na kuhakikisha matokeo ya haraka. Kwa ufupi,
DPP amekubali mazungumzo, washtakiwa wako tayari kujadiliana, mahakama itasimamia mchakato wote huo. Lakini swali kubwa ni je, makubaliano yatakayofikishwa yataridhisha umma na kulinda maslahi ya wanachama wa NSSF? Hii kesi si ya kawaida, ni kesi inayogusa mfumo wa hifadhi ya jamii, sekta binafsi, mfumo wa haki jinai, imani ya wananchi kwa taasisi za umma. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia maendeleo yake. Machi 4 mwaka 2026. Endelea kuwa nami, nitakuletea taarifa kadri zinavyozidi kunifikia.